Mimi nilikutetea kabla hujapewa kuwa waziri. Sisi tunafanyia Uhuru Muigai Kenyatta kazi. Msiseme ya kwamba eti mumetumwa na rais muende muongee na madharau kwa wananchi. Kutoka tushikane mkono na baba, na mimi mnajua ndio kiongozi wa Jubilee kweli, na mimi nilikuwa na candidate. Your request for a prime minister, we have a retired one in Kenya. We will send you a CV, maybe you can consider. Oyo ni mubango teti ateti no die inambere avamwe ndani FM. Mabururi monte ma Afrika mavinda kwa mavinda maadhura na garunguru wa kiyama kimwe kiri iria yesikene ta one party system. Oyo ni wadha ni runguru wa kiyama kimwe tu na lidhia vururi wa Kenya wagire wiyadhi kumakwenya keru mwaka wangirimo magana kena mamirongo etanda tena idatu. Vururi yoyo no wadhire na ambere guika idhura no siya guwe runguru wa kiyama kimwe kiyesikene ta Kenya African National Union kana KANU. Vare motongoli ya wakeo ai raisi wa Kenya kavindare kau motigaire raisi Jomo Kenyatta. Mwote mweri wa Disemba mwako wangirimu magana kena wa mirongo kenda ne mwe vuvo ambika ikaniosia atongolia matongolia tuene Raila Odinga, Kenneth Matiba na Engie Kenya niagire mweke wa siyama nyingi na kugia kanya ka ateti na atongolia kuvura ni laituru wa mwanya siya otongolia goko vurulire ondo kurumirera ngusanio otongolia re wakia magia KANU siya sungire na njira nene kuthonde kwa kwa wadho wawete kilia siyama nyingi vurulire waugo siyama ngura ni siyambiriria kuthonde kwa wuku kia makia Kenya Africa Democratic Union kana KADU siyama siyenge ta Ford Kenya na Democratic Party kana DP ikiro mira kudhonde kwa ondo utongolia wambereria kuguseria atumia na jera nene. Let me say today I no longer wish to remain in this office. Kukinyagia mwaka wangirigiri na sire eriria raizi mauritau Daniel Arap Moi au magara wadha nire siyama itanyivirete muguanja ni siyadhonde ketwe inue kioneka na tanjire mwa ya kukuli utongolia wavuruli na jere ya kudhonde kasiya mangura ni koko vurulire. Uyuava ni raisi mudhuru wa kavinda kau Mwai Kibaki. It is the first time we are teaching ourselves how to live life on this earth without a presidential candidate on top of the ticket. Asking us to live that life and also asking us not to have our party is asking for just a bit too much. It's unfair and it's selfish. Because if you fall into the trap... Kukinyegia mwako wangirigiri kumine idhato. Bareke makia jubirigi osiri otongori ya runguru wa raisi Uhuru Kenyatta na monini wake Daktari William Ruto. Siya mangora nini siya watanirwe. Niguwe kudhondeka kia makia jubiri. Aguko murengo wengi uorega ni otongore tuene kia makia ODM. Oke kuatidia siya mainya mwanya. Na wanasio kudhondeka muungano omuagi otati wa NASA. Ono kulingana na dhandhuri ama ondomagi otati marauga. Wanagutuika miungano eno ni miagiriru. Kuvunja siya mwanya. Niguwe kudhondeka kia makimwe ni uguatiwe kivoto kia wagiriru wa siya manyengi siya geoteti. That many of us fell into 2017, you will be a popular candidate and you will not get a seat because there is a popular party. All you need to do is a ticket of that party. That's what happened last time. Kukinyagiri uvuruli wa Kenya we na siyama makiria maa mirongo mwanja na idhano siyagi oteti ino e kulinga na wandikithia wa siyama siyagi oteti kwa uvuruli ili. We are going to start the pyramid project Maramoja. Judgment has been ruled today in favor of the voters of Embu. Ninawete kioningo watakunyitidania anduonde Embu County, Ambere, Embu, Ekamba, Mugikura we Embu County. Nina experience ya miaka 15 ni MP na miaka 10 ni assistant minister. Negwa mare kanila kama gekarande. Nigetha magitwara kawa Korea. Muremi dagatigana na shilingi 50 kanega na rimwe. Usio, urari mubango wo teti, ateti, no die inambere, avamwenda ni FM.